Karibu sana sister, tuambie majina yako na mahali unatoka. Naitwa Julia Nakoth, nimeishi hapa Mlolongo. Asante, karibu sana, tuambie ushuhuda wako. Niko na ushuhuda mbili. Ilikuwa the last deliverance yenye ilifanyika hapa tarehe moja. Nilikuwa na shida mbili. Ya kwanza, nilikuwa naumwa na magoti na hata miguu zote na hata chini ya miguu ilikuwa inaniuma, lakini sana sana hiyo magoti, kuna vitu ilikuwa inanidunga sana kwa hiyo magoti. Lakini kwa sasa naweza tembea bila tatizo lolote, even though bado uchungu ni kwa umbali, lakini nimepona. Nashukuru Mungu. Amen. Ulipata kwenda kwa daktari wakati ule? Sikuenda kwa daktari, lakini zilikuwa zinaniuma tu, kwa sababu kuna vile nilikuwa, kuna vitu ilikuwa inaingia kwangu, ilikuwa inaingia kama baridi, ni kama attack. Ilikuwa inaingia kama baridi. So baada hizo vitu kuingia, nasikia tu kama kitu inaingia kwangu kama baridi kwa mwili yote hata kwa miguu. So baada ya hapo, kuna vitu ilikuwa inanidunga kwa mwili, especially kwa miguu. So nikaona tu kama hiyo sio kazi ya hospitali. So mimi nilikuwa nikijiombea tu, lakini ilikuwa imesindikana. So ulikuja kwa prayer line ama? Yes, nilikuja kwa prayer line hiyo tarehe moja, siku ya deliverance, nikaombewa. Magoti yote mbili, sana sana kon iku na ya miguu pia iko na uchungu. Jesus name, God be free. Continue to pray in your heart. Don't be silent. Sasa sahi nimepona. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Kwa sahi hakuna maumivu kwa magoti. Hakuna. Umetuambia kuna vitu vilikuwa vinatembea, bado zinatembea ama? Yes, kuna vitu zilikuwa sharp, ni kama sharp objects, kama msumari hivyo, vitu sharp. Ndio ilikuwa inanidunga kwa hiyo. Saa zingine nikitembea, mguu inajiteguka tu peke yake. Ama saa zingine inakufa nguvu. So kwa sasa, nasikia tu uchungu kwa umbali. Alafu chini ya miguu, ilikuwa inaniuma, nasikia kama inaitwa aje hizi, masafari ant. Ni kama imevamia miguu zangu. Zilikuwa zina, yani chini ya miguu. Na kulikuwa na heat, ilikuwa inanichomeka hivyo. Hata saa zingine nilikuwa na kanyaga maji. So lakini saa hii nikitoka, leo niliona tu kama nikitoka tu kwa kitanda nikiamuka, ndio nikikanyaga chini ndio bado nasikia uchungu, lakini baada ya hapo hakuna uchungu. So you confirm from first, sasa uko sawa? Leo hii niko sawa. Nimepona, nashukuru Mungu. Amen, tupigie Yesu makofi mazuri. Tuambie ushuhuda wako wa pili. Ushuhuda wangu wa pili ni kuhusu ndoto. Nilikuwa na okay, nikiwa na ndoto nilikuwa na spiritual attack kwa ndoto. So nikiwa na ndoto mzuri ama maono mazuri, baadaye inafuatilia na navamiwa kwa ndoto. Sasa naona kama ninavamiwa, naona kama, yani naona kama saa zingine naota tu kama saa hiyo navamiwa na shetani. Sasa na kuna wengine wanafuruta nywele,
Naona watu wananifuruta nywele. Naona kama saa zingine naona kama mtu ananyonya matiti yangu. So it was that bad. Nilikuwa na ndoto mbaya mbaya. Nilikuwa nakula hata kwa dream. So haikuwa vizuri sana. Lakini niling'ang'ana kuomba peke yangu na sikuokuwa na solution. Lakini wakati nilikuja hapa nikakuwa kwa prayer line, nikaombewa na mtumishi. We believe today the resurrection power is setting every people free. Every demonic attack be removed in the name of Jesus Christ. Be free. Thank you, Lord. You are healed. That case is over. Na huyo mtoto utaleta testimony yake kwa jina la Yesu. Appreciate the name of Jesus. Kwa hakika sasa ndoto ikikuja niko na ushindi. Amen. We thank God for you. We bless God. Zile ndoto zilikuwa affect aje? Zile ndoto zilikuwa inani affect kwa sababu hauna amani usiku. Kwa sababu nilikuwa nimependa sana kuomba kitu kama saa 8, saa 9. Lakini baada ya kumaliza maombi ukue na ndoto mzuri ama vision mzuri unapata attack. So ilikuwa inakudiscourage. Sasa unaona tu kama ni kuomba kwangu ndio inafanya nipate hata kama nini. So ilikuwa inani affect sana sana spiritually. Ilikuwa inanichanganya sasa uweze ukapata ndoto mzuri. You said ulijaribu kuomba peke yako haikuwezekana until you sought maombi kwa nabii. Nimejaribu kuomba peke yangu sana kwa sababu sio haikukua rahisi, haikukua kitu yenye ilianza juzi. Ni kama kitu kama waniana imekuwa ikinisumbua. Lakini sasa ilikuwa too serious sana mpaka nikakuwa discouraged kwa maombi. Nikiomba napata hata siwezi nikapata hata ndoto mzuri. Siwezi nikapata tu maono. Ukipata maono unapata hata. So ilikuwa imeni affect spiritually. So now you confirm una ushindi juu ya ndoto zako. Yes, sahii nilikuwa nikilala nikiona tu kama nikilala sasa naona kama watu wana wakikuja lakini hawafiki kwangu wanatoroka. Alafu sasa nikiona tu kama nikiwa na ndoto na naota tu ndoto mzuri aina attack tena. Tupigie Yesu makofi mazuri for our deliverance. We thank God for the grace.